Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza. Na changamoto zikitokea, hekima ni kumaliza changamoto bila kuzalisha changamoto nyingine. Ndio hekima. Hata kwenye familia, ukikataa changamoto kwenye familia, basi nyinyi msikule, njooni tuwaombee. Mimi naona safari ya maisha hii ya mabadiliko duniani, lakini kitu muhimu sana cha kukiangalia kwangu na tamko letu hili ni namna ambavyo ya kusikilizana. Kama hivi tumekaa, ufumbuzi wa mwisho duniani katika vita yote ni meza na kiti. Huko Ukraine watarusha mabomu na mizinga, watarudi kwenye meza na kiti. Hawa vijana wetu tungeanzia ngazi ya chini kwa tunazungumza nao. Vyuo ambavyo wanasomeshwa wanasema hakuna kazi. Hapana, tuambie elimu ndio uwekezaji mkubwa. Elimu ni mbolea ya akili. Elimu aliyopata ndio kazi yenyewe. Walimu wa vyuo vikuu wanafundisha elimu, maarifa. Mwanadamu anapoumbwa, Mungu anawekeza mambo manne. Moja wapo kubwa sana, akili. Anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya 2, nitakupa akili katika mambo yote. Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, Nabii Suleiman anasema heri mtu apataye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Tunatakiwa ngazi ya chini huku tumeacha kuzungumza katika makusanyiko serikali za mtaa wapi, kuzungumza kupandikiza maarifa huku kwenye safari ya maisha. Hii elimu kishamaliza degree ya kwanza, kazi ipo. Changamoto za watu kimaisha ndio kazi yenyewe. Mimi niliacha kazi mwenye mshahara mkubwa, nikarudi kwenye changamoto ya mateja, mpaka najulikana dunia nzima kwa mateja. Wale wanaosinzia, hakuna kusinzia wala arosto. Mungu yupo, inawezekana kusonga mbele. Tumesahau. Na ukishasahau, mtu kama ana maswali, nimesema utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Ulimwengu wa maswali ukikosa majibu, ulimwengu wa maswali ukikosa majibu, unatafuta jibu lolote. Dawa za kulevya ni jibu, bange ni jibu, ukahaba ni jibu, maandamano ni jibu. Tunatafuta jawabu. Jibu na jawabu vitu vili tofauti. 4 jumlisha 4 jibu unaweza ukaandika 2, lakini jawabu ni 8. Tukae pamoja tutafute majawabu ya safari ya maisha yetu ya nchi hii pamoja. Hivi mnavyofanya mheshimiwa, hivi ndio wanadamu wanavyotakiwa. Mungu ametupa akili kukaa. Mtu hatakaa siku moja nyati na simba wakae kikao, hawana utu. Sisi tuna utu. Tuanze ngazi za chini. Mimi sasa hivi nashughulika, napokea kila siku kijana wa dawa za kulevya 2 au 1. Lakini hakuna mtu anayejali, ujue unahangaika nao hao, hakuna anayejali. Kwa mara ya kwanza teja kwangu alikopeshwa na mfuko wa Rais wa kujitegemea, akafunguliwa akaunti kwa mara ya kwanza, tukawa tunaalikwa. Nikaandaa tamasha kubwa Diamond Jubilee. Hawa wanawezekana. Hawa waliosoma, wamepelekwa JKT, wamefundishwa weledi wa mapambano. Hawa hawana kazi. Sasa hivi kuna homeless, niona homeless Marekani. Leo kuna homeless ukija kwangu analala nje, hana mke, hana mtoto, hana nyumba. Huyu anakuaje? Mmoja alinifuata juzi akaniambia nipeleke sober house, au kama hujanipeleka sober house nipeleke jela. Nikapumzike jela. Huyu potelea mbali huyu. Huyu lolote linatokea huyu. Tukae huko hivi mnavyofanya ndio sawa hivi. Tuishauri serikali kukaa kuanzia serikali za mitaa. Mwanadamu akipata jibu sio sahihi lakini amesema, amecheua, huwa anapona. Sasa tulichotengeneza unajua nini? Uchungu. Kama tusikilizani uchungu. Biblia inaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, angalieni shina la uchungu lisije likachipua katikati yenu likawaharibu wengi. Mimi mwanangu karibu angekufa, alipigwa, yale maandamano alikuwepo. Alikuwa anasoma University of Dar es Salaam masters, chupu wapi, ana bonge la kovu mgongoni. Piga. Kwa sababu vita ikitokea haina macho. Hakuna nani wala nani. Unadai mauti yako na mtu wapi? Nenda Kongo kadai maiti. Kwenye M23 utadai maiti wapi? Vita hiyo ndio vita, ndio dalili ya vita. Vita ikitokea ni hali yoyote ile. Kwa hiyo mimi niseme tuondoe uchungu. Hata hapa tungeweka kipimo hapa. Na Nabii Ayubu anasema sura ya 6 mstari wa 2, anasema raiti uchungu wangu ungepimwa. Tungeweka kipimo hapo cha kupima uchungu kingepasuka huyo. Hata kule nyumbani kwenye ndoa zetu pale mlango tungeweka kipimo cha kupima uchungu kingepasuka. Watu wanatembea na uchungu, na uchungu unatengeneza mauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Halafu anaandika kwenye Ayubu, kwenye Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 26, lipo lililo na uchungu kuliko mauti. Mtu mwenye uchungu haoni kifo, anasonga mbele.
tukae tuondoe uchungu ndani ya watu, kuanzia ngazi ya familia. Marais wetu ni wale watu wa serikali za mtaa, wanafanya nini? Unaenda hospital wakati mwingine kuna mambo ya kutengeneza uchungu. Tuondoe uchungu kisha nasonga mbele. Na Mungu atubariki Tanzania. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza